watu wa Kisumu, watu wa Nyanza, tuungane kwa sababu sisi ni ndugu moja, watu wa taifa moja, a people with a common destiny. I am asking you, the great people of Nyanza, to join us, to join me in uniting Kenya, because what unites us is greater than what divides us. And I want to ask you with humility that we unite as one people in one nation with a common destiny so that we can take Kenya to the next level. Watu wa Kisumu, tunakubaliana jameni? Tunakubaliana? Nyinyi mnajua hii serikali nimeunda, baba amenisaidia akasema huyu mheshimiwa Mbadi akuje anisaidie kusukuma kazi, huyu Opiyo Wandayi akuje anisaidie kusukuma kazi, ule Hassan Joho akuje anisaidie kusukuma kazi, huyo Paranya akuje anisaidie kusukuma kazi. Nyinyi watu wa Nyanza, mumekubali ama mjakubali? Mumekubali? Mnasema tuungane? Mnasema tuungane? Mimi nawauliza, si mimi wakati mmoja nilisaidia baba? Yeye akija kunisaidia, kuna makosa? Iko makosa? Si maneno ndio hiyo? So mimi nawauliza ndugu zangu, vile tumekutana jana, sisi wa Kenya wote, serikali ya Kenya mzima na wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kutoka kule Uganda kwenda Rwanda, kwenda Burundi, kwenda DRC, kwenda mpaka kule Tanzania, all the way mpaka Somalia, sisi wote tumesema Mheshimiwa Raila Amolo Odinga awe kiongozi wa bara la Afrika mzima. Nyinyi watu wa Kisumu, mnakubali ama mnasemaje? Mutamuombea baba jameni? Mutamuombea baba? Mutatuombea ili baba awe kiongozi wa bara la Afrika? Hebu nione mkono wale wanasema tunamuunga mkono baba. Yaani nyinyi watu wa Kisumu, kumbe nyinyi kawaida mko watu wa amani kiasi hii? Yaani nyinyi watu wa Kisumu kwe? Aki nyinyi watu wa Kisumu, nyinyi nyinyi watu wa amani kiasi hii? Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, na awajalie mkae na hii amani, ndio Kenya iungane iwe ni taifa moja, ili tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Hawa wabunge wetu pia, hawa wabunge kila ward tunaweka ICT hub, vijana 300-400 kila ward wapate ajira ya mtandao ambayo inaitwa digital jobs. Vijana wa Kisumu mnasikia? Vile vile tumesema ya kwamba kila county tunaweka county aggregation and industrial park. Mahali kilimo tutaweka value addition, agro processing, maneno ya manufacturing pamoja na industrialization, ndio vijana hawa wapate ajira, kila kijana aweze kujisimamia, ndio tuwe na Kenya ambayo tunajivunia sisi wote jameni. Kisumu mnanisikia jameni? Tuko pamoja. Mimi nataka niwaambie hivi, pia nimekuja hii Kisumu na nimekuja Nyanza kwa sababu ya mambo ya stima, nimekuja mambo ya maji, nimekuja mambo ya kilimo, nimekuja mambo ya soko, nimekuja mambo ya industrialization, kwa sababu we want to transform our country, na sisi wote tuungane tufanye kazi pamoja. Vile tumekutana jana, sisi wa Kenya wote, serikali ya Kenya mzima na wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kutoka kule Uganda,
kwenda Rwanda, kwenda Burundi, kwenda DRC, kwenda mpaka kule Tanzania, all the way mpaka Somalia. Sisi wote tumesema Mheshimiwa Raila Amolo Odinga awe kiongozi wa bara la Afrika mzima. Nyinyi watu wa Kisumu mnakubali ama mnasemaje? Mutamuombea baba jameni? Mutamuombea baba? Mutatuombea ili baba awe kiongozi wa bara la Afrika? Hebu nione mkono wale wanasema tunamunga mkono baba. Yani nyinyi watu wa Kisumu, kumbe nyinyi kawaida mko watu wa amani kiasi hii? Yani nyinyi watu wa Kisumu kwe? Aki nyinyi watu wa Kisumu, nyinyi nyinyi watu wa amani kiasi hii? Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, na wajalie mkae na hii amani, ndio Kenya iungane iwe ni taifa moja, ili tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele.